Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mtayarishaji na mwongozaji wa filamu za vikaragosi nchini Tanzania, Gwamaka Mwabuka, ameshirikiana na mradi wa Comic Relief wa hapo Uingereza na kutengeneza filamu ya vikaragosi inayoelezea kuhusu jamii moja ya wakulima walioachana na njia za zamani za kupambana na ugonjwa wa malaria na kusababisha mbu wanaoeneza ugonjwa huo kuvamia kijiji chao. Filamu hiyo inatarajiwa kuzinduliwa rasmi kesho hapa London katika jumba la makumbusho la The British Museum. Hadi sasa Gwamaka ameshatengeneza filamu 15 za aina ya vikaragosi. Na sasa tunaungana naye akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Gwamaka, kwanza hongera sana kwa hatua hiyo kubwa sana. Tukianzia, unanisikia Gwamaka? Gwamaka, unanisikia eh? Na nini kilikushawishi hadi ukaamua kutengeneza filamu hiyo? Kwa muda mrefu sana unajua toka tunakuwa mbu ni kitu ambacho wadudu fulani ambao wanatusumbua sana. So nakumbuka nilipokuwa mdogo tulikuwa na dimbwi moja kubwa sana pale nyumbani, na katika dimbwi hilo mbu wengi walikuwa wanazaliana. Wakija ndani usiku nasikia ule mlio wa mbu muda wa usiku, lakini najiuliza sana mipango yao ikoje hapo, lakini mwisho wa siku mtu anapata malaria. Kwa muundo huu ilikuwa natupa picha ya kujaribu kuwaza sana hawa mbu wakikaa huwa wanawaza nini, wanajipanga vipi kwenye neti tundu dogo wanaliona wanaingia. Kwa tukamua kutengeneza filamu ambayo inasimulia maisha ya mbu jinsi wanavyojipanga kuvamia binadamu, lakini pia tukamweka kijana Heri ambaye akaweza kupambana na hawa mbu kwa kuweza kuwashawishi wanakijiji wenzake kuweza kusafisha mazingira na kuweza kupambana na njia zote za mazalia ya mbu. Tasnia ya filamu za vikaragosi zinacheza nafasi gani katika kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii, na hasa ambapo sijui imezoeleka kiasi gani hasa unapotokea Tanzania filamu hizo za vikaragosi? Filamu za vikaragosi ni mpya, bado ndo tunaingia katika tasnia nzima ya filamu katika nchi yetu. Kwa kawaida tumezoea zaidi kuangalia hizi filamu za kawaida ambazo tunaziita ambazo zinatumia picha za video za kawaida, lakini kwa vikaragosi inatupa uwanda mpana zaidi. Tunasema tunapata leseni ya kuweza kuonyesha mawazo ambayo ya kushikirika. Kwa mfano, sio lazima katika filamu yetu hii ya Mbuland tunaweza tukaona mbu jinsi wanavyoongea, mawazo yao na jinsi gani wanaweza kupanga. Hivi ni vitu vya kushikirika, lakini kwa tasnia ya vikaragosi inatupa uwanda mpana wa kuweza kutumia ubunifu wetu na kuweza kusimulia hadithi ambazo zinaendelea. Kwa hivyo katika tasnia ya filamu kwa Tanzania watu wengi wanapokea mapokeo mazuri, na inawafanya kuweza kuangalia kwa kuelewa zaidi, kwa sababu wanaburudika pia wanapata ujumbe. Kwa mwisho wa siku sisi tunaweza kutumia nafasi hiyo kuweza kuelimisha jamii na kuweza kuleta mabadiliko chanya kutokana na kuwafanya watu waweze kupata motisha ya kufanya kitu ambacho ni sahihi. Gwamaka, kwa kifupi, sijui katika huo ubunifu, maana kama hapo umetaja na mbwa anaongea, inakuchukua muda gani kufikiria mpaka kuwaza vitu kama hivyo na kutengeneza vikaragosi hivyo? Hii kazi inaweza kuchukua muda mrefu sana, lakini uzuri wa kazi hizi za ubunifu na kutunga na utunzi, naweza kusema uhadithi, ni kitu ambacho kinahitaji ni vizuri kwa ushirikiano. Kwa sisi hapa pale Tai Studio, katika studio yetu ya Tai, tunafanya kazi na vijana 20 mpaka sasa hivi. Kwa ujumuiko wao, kila mmoja akiwa na mawazo tofauti, tunakuja tunakaa pamoja na kufikiria jinsi gani tunaweza tukasimulia hadithi zetu wenyewe za Kiafrika na kwa njia ambayo inaweza kuwa kibunifu zaidi. Kwa ushirikiano inapunguza muda, na kwa sisi hapa kwa filamu kama hii tunaweza kutumia muda wa miezi mitano, na ni filamu ya dakika 14 ambayo ina pati ambayo ina sehemu ambayo tunasimulia maisha ya mbu na pia tunasimulia maisha ya binadamu. Shukran sana, asante sana Gwamaka Mwabuka, mtayarishaji na mwongozaji wa filamu za vikaragosi nchini Tanzania. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, mlale unono.